Hello food lovers, mambo vipi? Tupike pamoja mboga tamu ya pasta. Weka mafuta kwenye sufuria ya kupikia, ikipata moto tunaenda kuweka kitunguu maji. Utakanga dakika chache na kisha tunaenda kuweka sausage. Unaweza ukakata shape yoyote ile ambayo wewe unapendelea. Na kisha tunaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Alafu tunaweka curry powder, sio ya lazima kama huna. Utakaanga dakika chache kisha tunaweka star of the dish, Mama Sita's oyster sauce. Jitahidi sana isikosekane. Tunaweka kijiko kimoja mpaka viwili, kisha tunaweka nyanya kiasi, tunaweka chumvi kwa ajili ya ladha, tunaweka carrot pamoja na hoho, hivi pia sio vya lazima. Tunaweka pilipili mbuzi kwa ajili ya kuleta kiharufu kizuri. Funikia na kupika kwa dakika 5 mpaka 7, mboga yako inakuwa iko tayari, ready kwa ajili ya kuenjoy na chakula chochote kile ambacho unakipendelea. Utamu guaranteed.